Pendwa, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nichukue nafasi hii kukaribisha katika siku ya leo mahali hapa ambapo tunajifunza mambo mbalimbali yanayohusu maisha yetu ya kiimani, lakini pia maisha yetu ya kawaida. Na nikushukuru wewe ambaye kila siku umekuwa ukinifuatilia mahali hapa. Mungu akubariki sana. Siku ya leo nitaenda kufundisha mambo yatakayokusaidia kupata mafanikio katika mwaka wa 2026. Huu ukiwa ni mwaka mpya, yako mambo ambayo ni muhimu sana kuweza kuyafahamu ama kuyazingatia ili uweze kupata mafanikio katika maisha yako. Watu wengi wanapovuka mwaka mmoja kwenda mwaka mwingine, wanaanza kuishi kwenye ule mwaka mpya, na miezi inapoanza kusonga mbele, wanasema yani mwaka huu afadhali ya mwaka uliopita. Na ukitafuta kuweza kuwauliza kitu gani kimetokea, watakwambia mambo yetu hayaendi, mipango yetu haiendi, vitu ambavyo tulitamani kuona vinatokea havitokei. Wanaweza kusema hivyo, lakini asilimia kubwa ya watu wengi wanaosema hivi ni watu ambao hawayazingatii mambo haya yafuatayo. Nami kwa umuhimu huo nimeona nikuletee mambo ya msingi sana yatakao kusaidia ili uweze kupata mafanikio katika mwaka huu wa 2026. Jambo la kwanza, anza mambo yako yote katika jina la Yesu. Una mambo, una vitu unataka kuvifanya katika mwaka huu, vianze vyote katika jina la Yesu. Una biashara unataka kuifanya, ianze biashara hiyo katika jina la Yesu. Una kazi, Mungu atakupa neema ya kuifanya. Siku ya kwanza unapoenda kufanya hiyo kazi, anza katika jina la Yesu. Watoto wako wanarudi shuleni, anza masomo yao katika jina la Yesu. Unaanza katika jina la Yesu, kuna faida nyingi unazoweza kuzipata na kuzipokea katika maisha yako. Jambo la kwanza utakalolipata ni urahisi wa mambo yako. Mambo yako yataenda kwa urahisi kwa sababu umeanza katika jina la Yesu. Lakini jina la Yesu litakusaidia katika kila vita itakayotokea kwenye mwaka mpya husika ambao wewe umeanza kuishi. Kuna vita adui inawezekana ameviandaa kwa ajili yako, kuna mambo mabaya adui ameandaa kwa ajili yako, kuna vitu vibaya shetani ameviandaa kwa ajili yako. Unapoanza katika jina la Yesu, maana yake Yesu anakusaidia. Maana yake unaishi katika hali ya usalama, unafanya vitu katika hali ya usalama, hiyo kazi inakuwa na usalama, hiyo biashara inakuwa na usalama. Kwa anza yote katika jina la Yesu. Lakini jambo la pili, fanya mambo yako kwa bidii. Ningekushauri pendo unanitazama katika mwaka wa 2026, ongeza bidii katika mambo yako, ongeza bidii. Acha kuwa mvivu, acha uvivu. Unaenda kufungua hilo duka saa 4 asubuhi, unafungua duka saa 6. Kuna wenzio saa 12 wamefungua hilo duka. Unaenda kazini, hapo umeajiriwa, unaenda kazini saa 4, saa 2, wakati kuna wenzio wanafika kazini saa 12, saa 1 kamili ndio muda pengine wa kuripoti kazini, saa 1 kamili. Kila mfanyakazi anatakiwa awe kazini, lakini unakuja saa 4, unakuja saa 6, unakuja saa 3. Yani utakapojisikia katika siku ambayo imeanza tu kwenye maisha yako, unajisikia kwamba leo niende saa 3, leo niende saa 4, leo niende saa 5, leo niende saa 6. Maana yake nini? Maana yake hauna bidii, unakuwa na uvivu ndani yako. Hauwezi ukayapata mafanikio katika maisha yako kama utakuwa mvivu, hautayapata mafanikio. Hakuna mtu yeyote aliyepata mafanikio katika hii dunia alafu akawa mvivu. Wale wenye bidii, watu wenye bidii, watu wanaojibidiisha, watu ambao wanapambana, watu ambao wanajishughulisha. Of course mafanikio yanahitaji mtu ambaye amejitoa kupambana, mtu ambaye amejitoa kuhakikisha kwamba anapigana kuyapata mafanikio katika maisha yake. Mafanikio hayaji kirahisi rahisi tu. Mafanikio yanakuja
wewe ukipambana, ukijibidiisha. Mwaka 2026 ongeza bidii katika biashara yako, ongeza bidii katika hiyo kazi, ongeza bidii. Na katika kuongeza bidii, fanya vitu zaidi ya vile ambavyo watu wanafanya. Inawezekana hapo ofisini kwa kuna watu wanafanya vitu sawa sawa na wewe unavyofanya, lakini fanya zaidi, fanya zaidi, fanya zaidi na vile ambavyo wanafanya. Unapofanya zaidi, maana yake bidii yako ndiyo itakayokuletea mafanikio. Bidii inaleta mafanikio, bidii inamuinua mtu, bidii inamtambulisha mtu, bidii inampa mtu nafasi ya kuonekana katika kile ambacho anakifanya. Jambo la tatu, usiwe na kinyongo, kwenye mabano usiwe na uchungu. Usiwe na kinyongo na mtu, kwenye mabano usiwe na uchungu ndani yako. Ufanye moyo wako katika mwaka huu wa 2026, ufanye moyo wako uwe na amani, ufanye moyo wako uwe na amani, na hakikisha ya kwamba chanzo cha amani kinakuwa ni wewe mwenyewe, na hii itakusaidia kufanya moyo wako kuwa na amani. Kuna watu walikukwaza kwenye miaka iliyopita au mwaka huu ulioisha 2025, kuna watu wamekuumiza, kuna watu wamekujeruhi. Usiishi na vinyongo nao, wasamee, endelea mbele. Usikubali kuwabeba, usikubali kuwaweka kwenye moyo wako. Maana yake ukiwaweka ndani ya moyo wako, hautaweza kufanya jambo kwa nguvu inayotakiwa. Hayupo mtu anayeweza kufanya jambo kwa nguvu inayotakiwa kama ndani yake atakuwa na kinyongo, kama ndani yake atakuwa na uchungu. Uchungu unapunguza spidi ya mtu kufanya jambo kwa nguvu inayotakiwa. Na ndio maana mahali fulani kwenye Biblia inasema ya kwamba nitakwenda polepole au taratibu kwa sababu ya uchungu uliokuwa ndani yangu. Usikubali 2026 kutembea na uchungu, usikubali 2026 kutembea na huzuni, usikubali 2026 kutembea na kinyongo. Kuwa na amani kwenye moyo wako, ruhusu amani kwenye moyo wako, ruhusu furaha kwenye moyo wako. Hakikisha moyo wako unatangaza msamaha kwa wale waliokukosea. Hakikisha moyo wako unakuwa na burudiko la furaha. 2025 inawezekana ulitembea kwa huzuni na uchungu, kuna mambo yalikuumiza, kuna mambo yalikujeruhi, lakini 2026 kama utakubali kusimama na kuishi kwa namna hii ambayo ninakuelekeza, hautayaona mabaya ambayo yalitokea 2025, hautayaona katika mwaka wa 2026. Hautaona aibu katika mwaka wa 2026, hautaona kufedheshwa katika mwaka wa 2026, hautaona mabaya katika mwaka wa 2026, kwa sababu moyo wako umeruhusu kuwa na amani, na amani ya Kristo Yesu ikae ndani yako, ikusaidie, ikuongoze, ikufariji mahali ambapo kuna mambo unaona hayaendi. Kwa amani iliyokuwa ndani ya moyo wako, amani hiyo ikusaidie. Kuna vitu ukiwa na amani vitaenda, kuna mambo ukiwa na amani yataenda. Ukiwa na amani utaweza kufanya biashara, ukiwa na amani utaweza kufanya kazi, ukiwa na amani utaweza kufanya jambo lolote kwa nguvu inayotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, ongeza ubora katika mambo yako unayoyafanya. Ongeza ubora katika mambo yako unayoyafanya. Mahali fulani niliwahi kusema kwamba katika dunia hii kila mtu ana uwezo wa kufanya hicho unachokifanya. Ndio maana wewe unauza duka, lakini kuna mwingine mahali pengine anauza duka. Kwa kila mtu anaweza kufanya hicho unachokifanya, lakini kile unachokifanya kwa ubora kitakutofautisha wewe na watu wengine. Ubora unatofautisha watu. Ubora unatofautisha watu. Watu wawili wanaweza wakapika keki za aina moja, lakini ubora wanaotumia katika hizo keki ndio utakaosababisha mmoja kuweza kutafutwa na wateja zaidi, mmoja kuweza kufurahiwa keki aliyoitengeneza, mmoja kupata nafasi ya kufanya vitu zaidi kwa sababu ya ubora. Unapika vitu mbalimbali, pika katika ubora. Wewe pengine ni mtu ambaye biashara yako inajihusisha na kupika vyakula, pika vyakula kwa ubora. Kama ni chai, hakikisha unaitengeneza hiyo chai, weka viungo vizuri, hata mtu akinywa hiyo chai kesho arudi tena. Unapika chapati, pika chapati vizuri, mtu akila hiyo chapati kesho arudi tena. Usipike chapati zimekaukiana, chapati ni ngumu. Mtu anakula chapati kama anakula keki ambazo zimekaa muda mrefu, hawezi kurudi tena. Hakikisha kwenye hiyo chapati unaweka vitu vizuri vinavyokoreza. Mtu akila
kesho anarudi tena. Fanya kwa ubora wa vitu vyako, fanya kwa ubora mambo yako. Watu wengi wanashindwa na hili jambo. Wanaweza wakawa na nguvu ya kuwekeza, lakini nguvu ya ubora hawana. Wanawekeza fedha nyingi katika mambo yao. Mtu anafungua mgahawa mkubwa, lakini hauna ubora. Mtu anaingia siku moja kula chakula hakina ladha yoyote. Hauelewi hayo maharage yametiwa nazi au yametiwa nini, yani hauelewi. Ubwabwa umeungua, kesho mtu hawezi kurudi tena. Hakikisha unafanya mambo yako kwa ubora. Fanya mambo yako kwa ubora. Kama ni biashara, fanya kwa ubora. Mteja anapokuja, hakikisha unamwonyesha kwamba hapa ni the best kuliko mahali pengine popote. Mteja anapoingia kwenye mgahawa wako, hakikisha kwamba anaona mgahawa huo kwamba ni the best kuliko eneo lingine. Usifanye vitu kwa mambo ya hovyo hovyo, fanya vitu katika hali ya ubora. 2026 utayaona mafanikio, utafanikiwa kwenye biashara yako kama utafanya yote hayo unayoyafanya kwa ubora. Ongeza ubora. Wakati mwingine mwaka jana kuna mahali ulitakiwa kufika na hiyo biashara haujafika kwa sababu haukufanya kwa ubora. Hakuna ubora wowote, hakuna ubora wowote. Kila mtu anafanya kile unachokifanya wewe, kila mtu anaweza kufanya, lakini ukifanya kwa ubora. Mwingine anaweza akapika keki akapeleka kwa wateja wale wanaopelekea wasiweze kununua. Kwa nini? Kwa sababu namna unavyotengeneza wewe sivyo na wao walivyotengeneza. Unatengeneza sabuni, unatumia vitu vile vile katika kutengeneza sabuni, lakini wanaweza wakatengeneza sabuni ambayo unaitengeneza kwa kutumia vitu vile vile ambavyo wewe unavitumia, lakini kwa sababu wewe kuna kitu unakijua ya kwamba mimi nafanya kwa ubora, hawataweza kukuzidi kwa namna yoyote. Watu wanaweza wakafanya vitu kwa hila, pengine kuhakikisha kwamba hauzi kwenye hiyo biashara. Kwa maana kuna wengine wanaweza wakawatumia wateja wale wale ambao wewe wamekuwa ni wateja wako. Lakini nataka nikwambie kwamba ubora wako wewe ndio utakao wavuta wateja kwenye biashara. Ubora wako wewe ndio utakao wafanya hao watu wakukimbilie wewe au waende kwa mtu mwingine. Ubora utakufanya watu wakukimbilie. Ubora utakufanya watu wakukumbatie. Ubora utakufanya watu wapendezwe na kile unachokifanya. Hakikisha unafanya mambo yako kwa ubora. Ukifanya kwa ubora, maana yake hiyo biashara itapendwa na watu wengi. Iko unachokifanya kitapendwa na watu wengi. Jambo la 5 na la mwisho, kuwa mbunifu katika mwaka wa 2026. Hakikisha unakuwa mbunifu, buni vitu mbalimbali ambavyo vitakuingizia kipato katika mwaka wa 2026. Kaa tafakari. Mungu ameweka uwezo mkubwa sana ndani yetu ya kubuni vitu mbalimbali, lakini hatutumiwe uwezo katika kubuni mambo mbalimbali. Kama wewe ni kijana, hebu tumia ujana wako kubuni vitu mbalimbali ambavyo vitakuwa vyanzo vya mapato katika maisha yako. Buni. Kwa hiyo 2026 kuwa mbunifu. Buni vitu mbalimbali, buni mambo mbalimbali yatakao kusaidia katika maisha yako. Mungu akubariki. Tukutane katika sehemu ya pili kuyatazama mambo mengine ambayo yatakuletea mafanikio katika mwaka huu wa 2026. Amen.